Karibu. Ni nani? Ni mie Yohana. Ah, Yohana, Yohana, Yohana wewe. Ni mie. Yohana. Eh. Approche. Jina la Bwana lipewe yake. Jina la Bwana. Ah? Jina la Bwana lipewe yake. Ndiyo, amen, amen. Leo unavala chapeau sa diamond. Nilijisabu kidogo Yohana. Sasa ni hivi mchungaji? Ndiyo papa. Nilikuwa nimekuja juu ya nani? Eh? Jana mkanisa, si ndio dimanche? Oui. Nilitoshaka 10 000 mule. Sasa échange ndio sikurudishio. Non, ba, présent? Est-ce que nilitosha 10 000 échange ndio sikupewa. Est-ce que uko bien? Niko bien. Non. Akili yako niko sawa. Non, akili yako iko sawa. Niko sawa pasta. Parce que kitu kenye ulitosha depuis jana. Sasa hii ukuye lomba échange, est-ce que uko bien? Kwa sasa leo nitalala bila kunywa pombe. Make, hautanipa? Wewe Yohana. Eske bwen. Nauliza hautanipa? Bio tibisha kwa mchungazina. Sasa utapeleka kwa mchungazina. Eske mimi nilisema biende kwa mchungazina bila exchange. Ile ni sadaka. Bila exchange sasa utapeleka. Sadaka ya Mungu. Ya Mungu mimi ndio nilitosha. Mimi ndio nitosha byangu. Yohana. Ona mimi ndio nitosha byangu. Sadaka ya Mungu. Ni bwizi ile? Eh? Ile mnaanza ni bwizi? Yesu Kristo. Atuta ishia hapa. Yesu. Siwezi la bila kukunywa pombe. Nitoshe dimi na mkanisa mbebe yote. Amuni kama mimi nakunywaka? Muamini. Amuni kama mimi nakunywaka? Huko muamini wa aina gani? Utaitosha hayo. Yesu Kristo. Yo, wizi ndio mnakalia tu mkanisa mnabeba tu franga. Pastor, tutaoneshana mimi na wewe. Yohana. Kama ni polisi ndio atakaye kukubeba. Juu ya 10,000. Nasema hivi polisi. Yenyu litolea Mungu. Bila kunywa pombe. Upeleke. Kiwelewele wewe kiwelewele. Huko kiwelewele. Franga ndio kwa mchungaji juu ni boma. Sawa.